Sana TV. نويت التعلم والتعليم والإفادة والاستفادة والنفع والانتفاع. يقول الحق سبحانه جل جلاله وهو أصدق القائلين وقوله الحق المبين. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. Darsa yetu ilikomelea kwenye ile aya ya 49. Tunaendelea. Wajaalna bna Maryam, na tumemfanya mwana wa Maryam ambaye ni Isa, wa ummahu, na mamae, aya, tumewafanya kuwa ni ishara, ni alama, ni muujiza. Yesu amejalia kuwa ni muujiza watu wawili hao. Wa awaina huma, na tukawaweka ila rabwatin, kwenye mahali pa muinuko, dhati qararin wa ma'in, kwenye matulizano na chemchemu za maji. Dhahiri yazungumzwa hapo na kusudiwa Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalamu, na anakusudiwa mamake Maryam. Wote wawili hao ni ishara, na mfumo wa lugha ulikuwa huo unasema, waja'alna ibna Maryam wa ummahu ayataini. Lakini akasema aya, jalia mwana wa Maryam ibn Isa alayhi salatu wasalam, wa ummahu, na mamae, ayatan, kuwa ni ishara kubwa. Hakusema ni ishara mbili, kwa sababu waliotajwa ni watu wawili, mwana Maryam ambaye ni Isa na mama yake ambaye ni Maryam mwenyewe. Kwa ilikuwa iwe ayataini, lakini akasema aya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ishara na ule muujiza kati yao ni mmoja tu. Nao ni kuzaliwa, ni kuzaa kwanza mama Maryam pasi na mume, na kuzaliwa Isa ibn Maryam pasi na baba. Kwa ni ishara moja. Kwa kuna haja ya kusema ishara mbili au miujiza miwili. Kwa hiyo mwana wa Maryam ambaye ni Isa ibn Maryam na mama yake, Yesu Mungu amewajalia kuwa ni ishara, ni muujiza mkubwa kabisa wenye kuwashangaza watu. Kuzaa mama Maryam bila ya mume ni jambo la kiroja, jambo la kushangaza, ni ishara kubwa sana, ni muujiza huo. Na kuzaliwa Isa ibn Maryam bila ya baba, nao ni muujiza vile vile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anamsimulia. Kwa hiyo kuzaa mama Maryam pasi na mume wanasema ni amrun khariqun lil'ada, ni jambo lenye kupetuka ada. Yaani ni jambo ambalo limetoka katika mazoea ya kawaida, kwamba inawezekana wapi mtu akazaa bila ya mume? Mwanamke akazaa pasi na mume? Ni jambo ambalo limeondoka katika mazoea, katika ada, katika dasturi ya maisha ya watu, jambo hilo haliko. Lakini ameweza mama Maryam kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kumzaa Isa ibn Maryam pasi na mume. Hiyo ni dalili ala kudratillah. Ni dalalatun ala kudratillah. Ni dalili juu ya uwezo wa Mungu, kwamba Mungu yupo na ana uwezo wa kufanya chochote atakavyo. Haingiliwi katika jambo la namna hiyo,
mufasiruna wengine wamesema maana ya kuwa Nabiullah Isa na mama yake ni ishara, ndio hii tuliyoitaja hapa mwanzo, kule kuzaliwa pasina baba na yule kuzaa pasina mume. Lakini jingine, Mwenyezi Mungu amemtamkisha Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam utotoni, mzungumza akiwa mtoto, na kukatokea miujiza mingi kwa Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam, kama vile kuwaponya watu wenye ukoma na watu wenye balanga. Ni miujiza mikubwa sana, mtu mwenye ukoma wa kweli kweli kisha akapona kwa wakati ule ule, na mtu na balanga lakini akapona kwa wakati ule ule. Lakini yote mawili madogo, alikuwa anawahuisha watu waliokufa, watu waliokufa anaweza kawahuisha, kawaambia toka kwa idhini ya Mungu, kama tulivyoeleza katika aya za nyuma. Tulieleza habari ya namna alivyoweza kuwafufua watu, na mtu akatoka katika kaburi yake na shepu ile ile. Nabiullah Isa amezungumza katika utoto wake na Al-Hasan radhiallahu ta'ala anhu, ya amesema kwamba hata Maryam mwenyewe katika utoto wake pia aliwahi kuzungumza akiwa mtoto. Huyo mamake Isa ibn Maryam pia naye aliwahi kuzungumza akiwa mtoto, ni yale maneno yaliyo katika aliyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wakati alipokutwa na chakula na kula bado kijitoto kidogo, bah, nani alikuletea chakula hiki? Sasa kinatoka kwa Mungu. Yakajibu kwamba huwa min indillah, hii chakula kinatoka mbele ya Mungu, anampa mtakaye, Mwenyezi Mungu anamruzuku mtakaye pasi na hisabu. Kwa hiyo hizo zote ni ishara za kuonesha kudura za Mungu zipo, na miujiza ipo. Tulishaeleza nyuma kwamba muujiza nini? Muujiza ni jambo lenye kukhalifu ada, ambao hautokei tu katika mkono wa mtu yoyote, unatoka katika mkono wa mtume tu peke yake, mtume miongoni mwa mitume, nabii minalambia au rasulu minarusul, ndio inatokea kitu kinaitwa muujiza. Kitu chochote kikatokea kwa mtu ambaye si mtume inaweza kuwa karama, unaeleweka eh? Na wewe tuingize kwa uchawi, maelezo nzuri, lakini kwa mtume likitokea jambo ambalo halikubaliki kiakili kutokea, haliko katika mazoea ya kawaida eh? Hii inatokea katika mikono ya manabii. Ikitokea katika mkono wa mtume yote, basi huitwa ni muujiza huo. Huo ni muujiza, kama vile Nabiullah Isa mtu mwenye balanga akimpapasa tu balanga inakuwa imetoka, mtu mwenye ukoma akimshika tu ukoma unakuwa hamna tena, mwenye maradhi yote akimgusa tu ile maradhi yanakuwa yametoka. Hiyo ndio habari ya Nabiullah Isa. Sasa yale anayoyafanya yale si uchawi, isipokuwa yale anayoyafanya ni miujiza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, ili ule muujiza uweze kutilia msingi ule utume wake, ambaye ni mtume wa kweli. Umeeleka? Huyo ni mtume wa kweli. Kama Mtume Muhammad SAW aliambiwa siku moja watu wamekuwa wengi, chakula kidogo itakuwaje? Basi akakifanya chakula kidogo ikawa kingi, wakala watu wengi mpaka wakakisaza. Mara moja ikawa watu hawana maji ya kunywa, hawana maji ya kufanyia shughuli nyingine, kukapwepwecheka maji katika tindi za vidole za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha ile maji wakatumia watu kunywa matamu kuliko kitu chochote. Ndio maana wanazuoni pia wakawa na makindano makubwa, si katika maji bora ni yapi katika dunia, ambapo ni yale maji yaliyopwepwecheka kutoka katika tindi za vidole vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni muujiza hiyo, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mtume miongoni mwa mitume, na mitume yote imepewa miujiza. Mwenyezi Mungu anasema tumemfanya huyo mwana wa Maryam ambaye ni Isa ibn Maryam na mama yake kuwa ni ishara, ni muujiza, ni alama ya
kudra na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa awaina huma ila rabwatin dhati qarari wa ma'in, na tukawaweka kwenye ardhi iliyonyanyuka, makanu murtafi, mahali paliponyanyuka, au makani murtafi, mahali paliponyanyuka. Wa huwa Baitul Muqaddas, na ni pale Baitul Muqaddas au Dimashq au Palestine. Aqwalun, kuna kauli nyingi, lakini ni Baitul Muqaddas au Dimashq kule Syria au Palestine. Kuna kauli nyingi za makindano juu ya wanazuoni kwa mahala hapo ni mahala gani. Dhati qararin, penye matulizano, bapo wenye kukaa, yastaqirru alaiha sakinuha, wanatulizana juu yake wenye wakazi wake. Wa ma'in, na chemchemu za maji mbali mbali, ni mahala ambapo pana maji mengi, hapana taabu. Wenye kukaa katika mahala hapo wanatulizana vizuri, ni mahali pazuri, pana muinuko mzuri, mahali ambapo panafaa hasa watu kukaa eh? Ni mahali ambapo walipopewa salihun listiqrari sukkan, penye kufaa yani kutulizana wakazi, fi thimari wa dhuru'in wa hasb, mahali ambapo na matunda na mimea na pana mbolea. Wa ma injarin dhahirin liluyun la yandab, na maji yenye kupita, chemchemu zilizo wazi ambazo hazikauki. Katada anasema ni Baitul Muqaddas, mahali hapo ndio mahala ambapo penye matunda mengi na maji mengi na hakuna taabu. Na hata ukienda katika nchi za Kiarabu utakuta machungwa mengi na matunda mengi yanatoka Baitul Muqaddas kwa Palestine. Wanalima sana, ni kwa sababu ni mahala ambapo panakubalika sana. Asema huwa a'la makani min al-ard, ni sehemu iliyo juu zaidi katika ardhi. Fayazidu ala ghairihi fil irtifaa 18 maila, naongezeka yani ile ardhi yake, sehemu ile imeongezeka kunyanyuka kiasi cha maili 18 hivi. Fa huwa aqrab biqa'i al-ard ila samaa, hiyo ni sehemu iliyo karibu zaidi kwenda mbinguni kuliko sehemu yote duniani. Sehemu iliyo karibu na mlango wa kwenda mbinguni uko Baitul Muqaddas. Eleka eh? Unasema unazuni hata roho ikitoka ipandie hapa hapa Kariakoo inakwenda tu hivi, hapana. Hii ni safari mpaka Baitul Muqaddas, ndio kuna mlango wa kupandia. Hata Mtume SAW alipokuwa anakwenda safari ya Isra na Mi'raj, alipandia Maka? Hakupandia Maka. Alisafiri akaenda moja kwa moja mpaka Baitul Muqaddas, pale ndio pana mlango. Ndio akapandia mlango wa kwenda mbinguni. Kwa ile sehemu yake ni murtafi, ina imenyanyuka, ni rabwa, sehemu kama imenyanyuka, sehemu iliyonyanyuka hivi, na mnyanyuko wake umezidi sehemu nyingine yote ya ardhi kwa maili 18. Kwa hiyo sehemu iliyo karibu zaidi na mbingu kuliko sehemu nyingine, na ndio kwenye mlango wa kila kitu, na pale ndio mashukio ya malaika, ndio kila kitu na nini, mapandio ya malaika katika sehemu ya namna hiyo eh. Kama tulivyokushaeleza kwamba ni sehemu iliyo karibu zaidi ya ardhi kuliko sehemu nyingine. Dhahiri eh? Hata Mtume Muhammad SAW alipokwenda sinifika Baitul Muqaddas, mpaka akaswali pale, akafanyaje mambo mengi. Lakini baada ya pale kisha pakanadiwa safari ya kwenda mbinguni, akapandia pale na Jibril. Kaitwa ngazi, Mtume akapanda. Ilikuwa ni pale Baitul Muqaddas. Kapanda akenda zake mpaka mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka saba, mpaka Sidratul Muntaha. Yakafanyika yaliyofanyika kama inavyofahamika katika Qissatul Mi'raj, Qissatul Isra wal Mi'raj. Kisha baadaye akaja akarudi, alirudia pale, akarudia sehemu nyingine, kwamba kapandia pale akaja akashukia Mafia. Hakuna masala hayo, alishukia pale pale kwa sababu ndio mahala pa kupandia na ndio mahala pa kushukia. Mwenyezi Mungu ana utaratibu katika kuumba vitu vyake. Kila kitu amekiumba kwa utaratibu. Umeeleka eh? Hakufanya vitu bila utaratibu. Na ndio maana tunafundishwa tuwe na utaratibu.
na siku zote tunajisifu Uislamu ndio wenye utaratibu. Tunajisifu kwa sababu ya mafunzo yaliyo katika Uislamu, lakini sio utekelezaji wa Uislamu wenyewe kuhusu huo utaratibu. Imeeleweka sipa kapa? Sisi tumefundisha utaratibu kwamba kila kitu kina mpangilio wake. Kitakusafiri usafiri vipi? Mahali pa kuingia ni wapi? Mahali pa kuendea ni wapi? Mahali pa kurudia ni wapi? Kwa hiyo haitoonekana Muislamu ni mtu wa sawa sawa, gari limesimama kisha akapandia dirishani. Taka walimu uingilie katika ule ule mlango wake uliotengenezwa kwa ajili ya kuingilia. Na wakati wa kutoka utokee pale pale, lakini usilete uhuni ukatoka kwa madirisha na nini? Wewe sio Uislamu. Uislamu ni dini ambayo ina mpango, ndio maana unakuta tunafundishwa hata namna ya kwenda mbinguni kuna mahala fulani. Na msheikh ukataka kusemaje? Ah, yote mifupi. Mifupi, naam. Yote mifupi. Hiyo mifupi yote. Kwa hiyo hapo ndio mahala patukufu penye namna ya kupanda na kushuka kwa kazi mbalimbali na mambo mbalimbali. Hata malaika wakileta wahi wanashuka pale kisha ndio wanakwenda. Shuka pale kama anakwenda Maka, anakwenda Maka, anafuata mtume wapi aliko, anafuata pale. Imeeleweka uzuri, ni utaratibu. Ni utaratibu. Kwa hiyo Muislamu ukosa utaratibu ni kukosa kuisoma vizuri Qur'ani na kukosa kuzingatia Qur'ani inasemaje? Afala yatadabbaruna al-Qur'an? Hivi hawaizingatii Qur'ani wakaijua yasemaje? Wanasoma tu hivi hivi. Lazima usome na kuzingatie, kuzingatia qira'atan wa tadabbura. Lazima unasoma na unazingatia Qur'ani inafundisha nini? Nini maana ya maelezo haya? Kwangu mimi ina faida gani? Yananisomesha nini? Yananifundisha nini? Hao ndio wanaotakiwa kwa Muislamu yajue. Naelewa na uzuri katika darasa letu. Darasa zetu zikisha, ikiwe kila mmoja amekishaamka hapa, ameelewa kwa Qur'ani inatakiwa kuifikiria. Kila aya lazima ifanyie kazi. Unaeleweka eh? Eh. Kwa hiyo hebu angalia. Nasema wa awaina huma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in. Unaelewa? Na tukawaweka, tukafanya mashukio yao mahali pao pa kwenda kuwekwa pa kushukia hawa. Wa awaina huma, yani maawa yao, mashukio yao, makazi yao, eh, ila rabwa, ni kwenye ardhi yenye mwinuko, yenye mwinuko. Lakini hiyo ndio sifa yake, na mwinuko ndio leo utaja mwanachuoni hapa kwamba mwinuko huo umezidi miinuko yote kwa maili 18, mpaka akasema fahuwa aqrabu biqa'i al-ardhi ila samaa. Hiyo ndio kiwanja kilicho karibu zaidi katika viwanja vya ardhi kwenda mbinguni. Lakini sehemu hiyo ina sifa dhati qararin wa ma'in, dhati qararin wa ma'in, yenye matulizano wa ma'in na chemchem. Ni ardhi nzuri, ina kila kitu. Wakazi wa hapo hawana taabu, wana mambo mengi, wana neema nyingi wanazipata. Kuna maji yanapatikana, mimea na matunda inapatikana, kuna thimari, zuruu, kila kitu kinapatikana. Kuna maji ambayo yanapita, la yandab, chemchemu inapita haikauki. Hapa tunajifunza nini? Tunajifunza vile vile ukitaka kuhamia mahala au ukitaka kwenda mahala, uangalie mahali ambapo pana neema. Sijiende tu, chukua na ghadhabu zako, wajihamia hamia tu enda sehemu nyingine. Ah, lazima utafute dhati qarari wa ma'in. Tafute sehemu ambayo ina matulizano mazuri, ardhi yake nzuri, mimea inapatikana, matunda yapo, chakula kipo, ardhi ni ina mboji, ina rutuba nzuri. Sikia uzuri eh? Eh? Hakuna taabu. Naangalia kuna vitu fulani natakiwa uvifanyie utafiti kabla hujahamia. Maji yapo katika mji huo? Je, ardhi yake ni ardhi yenye rutuba? Kuna pandika kitu kikawa kinaota vizuri? Lakini sasa unakwenda zaidi ya hapo, maana ni ishara. Qur'ani inatoa ishara ya kitu kimoja, lakini inakusudia vitu vingi. Unatazama vile vile, je, watu wake wazuri? Wale watu ambao nitakwenda kuishi nao pale mahala,
ni watu wema, wana dini, ni watu wenye busara, ni watu ambao watakuwa ni majirani wazuri, unaweza kukaa nao kwa uzuri. Aya inatufundisha kila kitu, tukifanya uchambuzi, uchambuzi wa mambo mengi. Huwezi kwenda katika watu ni makatili, watu waovyo, watu hawana ibada, watu hawana dini, ardhi kambu, hakuna chochote. Sasa wao minahamia mahala kama hapo. Yezungu na sifu namna gani alimfanya Nabiullah Isa na mama yake kwenda kumpeleka wakati akamweka sehemu ambayo ina utulivu na ina mimea mizuri, ina matunda, ina rutuba, ina maji, maji wajalna min almai kulla shay'in hay. Tumejalia kutokana na maji kila kitu kilichokuwa hai. Kila unachokiona kiko hai, asili yake ni maji. Sasa wewe lazima tuzame maji hapo mahala hapo. Pana neema gani inaweza kupatikana mahali kama hapo? Mazingatio inatakiwa kwa Muislamu, lazima yaelewe uzuri, eh? Anaendelea Mwenyezi Mungu kusema, ya ayuhar rusulu kulu minat tayyibat wa amalu saliha inni bima ta'amaluna alim. Enyi mitume nyinyi, kulu minat tayyibat, kuleni katika vitu vya halali, vitu vizuri. Wa amalu saliha, natendeni matendo mema. Inni bima ta'amaluna alim, hakika mimi ni mjuzi kwa yote mnayoyatenda. Inni bima ta'amaluna alim, hakika mimi kwa yote mnayoyatenda ni mjuzi. Wanaambiwa mitume. Enyi mitume, kulu minat tayyibat, kuleni katika vitu vilivyokuwa vyema, yani vyakula vizuri vya halali. Wa amalu saliha, natendeni matendo mema. Min fardhin wa naflin, kama vile sala, mambo ya fardhi na mambo ya sunna fanyeni, ndio wema huo. Wa amalu saliha, natendeni matendo mema. Haba amesema Jalaluddin al-Mahalli, min fardhi wa naflin, kama vile fardhi na sunna. Lakini saliha ni kila jambo lilokuwa jema tu, kila kitu kilichokuwa chema ambacho kina manufaa kwa ajili ya dunia na kwa ajili ya akhera. Hata kama kina manufaa kwa ajili ya dunia, pia tumeambiwa tukifanye wa amalu saliha, kinakuwa ni saliha vile vile. Kaanzisha biashara, unaingia katika wa amalu saliha. Eleweka, eh? Kaanzisha kazi ya uvuvi, wa amalu saliha. Kaanzisha kilimo, wa amalu saliha. Eleweka, eh? Fanya ibada za ziada nyingi, wa amalu saliha. Saliha inaingia kote kote, katika mambo yenye maslaha na akhira, na katika mambo ambayo yana maslaha na dunia. Unaweza kuona kwa nini tuingiza dunia wakati Mwenyezi Mungu atuwatufanye tu ibada. Ibada yenyewe huwezi kuifanya kama hujagusa dunia. Ibada yenyewe huwezi kufanya kama hujagusa dunia. Unataka kuswali, unategemea maji. Maji yanahitajika, utayapataje? Maji yanalipiwa. Utalipa na nini? Utalipa na nani, kitu gani? Utalipa na kazi zako ulizozifanya. Umefanya biashara, pesa utakayopata katika biashara utalipia maji, yale maji yatakusaidia kutawadha, kuoga na kufanya ibada zako. Kwa utaona umuhimu wa kufanya kazi bado umesimama pale pale. Naelewana uzuri baga hapo? Eh?
laisa bi khairikum man taraka dunyahu li akhirati wala akhiratahu li dunya hatta yusiba minhuma jami'a fa inna dunya balaghun ila al akhirah wala takunu kallan ala al nas. Simbura wenu mtu mwenye kuacha ulimwengu wake, mwenye kuiacha dunia yake kwa ajili ya akhira yake, akaiacha dunia kabisa kwa ajili ya akhira, huyo asema simbura wenu. Ama nini asema na mwenyewe, lakini anasema mwenyewe bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakusema na mtu mwingine, amesema na mwenyewe, huyo simbura wenu. Laisa bi khairikum, simbura wenu nani ya Rasulullah? Man taraka duniahu ni akhirati, yule mwenye kuacha ulimwengu wake, mwenye kuiacha dunia yake kwa ajili ya akhira yake, wala akhiratahu, wala yule mwenye kuiacha akhira yake ni dunia kwa ajili ya dunia yake, akashughulika na dunia tu, hana habari na akhira, huyo pia sio mbora. Hata yusiba minhuma jamia, mpaka avipate viwili hivyo vyote, aupate ulimwengu na aipate na akhira, a balance. Unaelewa? Fa inna dunia, kisha kati ya mkazo, fa inna dunia balaghun ila al-akhira, na hakika dunia ndio kifikilizio cha akhira. Ili wewe uweze kuyapata ya akhira, basi ni sharti uipate dunia. Balaghun ila al-akhira, kisha mbele akaonya, wala takunu kallan ala nas, wala msio waombaji waombaji kwa watu, usipende kuombaomba. Maanake Mtume sala atuhimiza kufanya kazi, alijua kama watu hawatafanya kazi wataingia katika kazi nyingine ya pili, itakuwa ni kazi ya kuomba. Wala takunu kallan ala nas, tunaelewa na uzuri. Sasa sije Muislamu akajifanya kwamba yeye kazi yake kukaa msikitini tu atakufanya kazi. Kaa msikitini, fanya ibada zako, kaa itikafu, soma Qur'ani, lete nyiradi, fanya amali zako zote za kiakhera utakavyo kwa kiasi cha uwezo wako, lakini uzingatie kwamba una wajibu wa dunia kutafuta riziki, nako kule kutafuta riziki unarejea katika mlango wa ibada, inakuwa ni ibada vile. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia mitume, ya ayyuhar rusulu, enyi mitume, kulu minat tayyibat, kuleni katika vilivyo vyema, katika vitu vilivyokuwa vya halali. Vya halali mpaka vichume, alhalalati, vitu vya halali mpaka vichume. Meleka waamalu saliha, natendeni matendo yaliyokuwa mema. Wa hadha dalilun ala anna alhalala aunun ala alamali salih, hii ni dalili ya kwamba halali, kitu cha halali ni chenye kusaidia juu ya amali njema. Ukitaka amali yako iwe njema, ni lazima uwe na halali. Meleka inni bima taamaluna alimu, mimi kwa yote mnayotenda ni mjuzi, yani mimi ni mjuzi kwa yote mnayotenda, nayajua. Hakuna kitu ambacho kinajificha kwangu mimi, na nitakwenda kuwalipeni. Asema Nabiullah Isa alikuwa nakula kwa amali ya shughuli za mama yake alizokuwa anafanya, na Nabiullah Daudi kana yakulu min kasbi yade, alikuwa nakula kutokana na chumo la mkono wake, alikuwa akitengeneza. Mwenyezi Mungu alimpa miujiza wa alanna lahu alhadid, tulimpa kazi ya kwenda kulainisha chuma, akishika chuma na kikunja anavyotaka, kwa anatengeneza vipuli, anatengeneza nini, anauza, anapata riziki. Nabiullah Daudi huyu. Sasa wewe jichukulie tu nafasi, jiweke katika screen. Huyu Nabii Daudi alikuwa akifanya kazi. Mimi mbele ya Nabii Daudi ni nani? Daraja yangu mimi mbele ya Nabiullah Daudi alayhi salatu wasalam ni ipi? Mbona huyu ambaye ni mtume alikuwa akifanya kazi, haya mimi na nafasi gani? Mtume alikuwa akifanya kazi, wewe unapunzika. Ndivyo hivyo. Waislamu tunaelewana jamani? Sio nyinyi tu, atakao kuwa anasikiliza kwenye redio, kwenye TV, waelewe hiyo. Mitume walikuwa wakifanya kazi. Huku nyuma katika darasa zetu tulieleza. Tukasema hata Nabiullah Nuhu alayhi salatu wasalam alikuwa na kazi gani? Alikuwa seremala. Kana najaran. Alikuwa seremala. Kifanya kazi. Tengenda mpaka jahazi, mpaka nini, alikuwa anafanya kazi. Alafu mtume wa Mungu, katika mitume wa juu kabisa,
Haya, sasa wewe Nabii Nuhu wapi kwa wapi? Wewe Nabiullahi Daudi wapi kwa wapi? Lakini alikuwa anakula kutokana na kazi inayotokana na mkono wake. Katika Sahihi Muslim inasema wama min nabiyin illa ra'a al-ghanam. Mtume anasema wama min nabiyin illa ra'a al-ghanam. Hakuna mtume yote isipokuwa alichunga mbuzi. Alifanya kazi ya uchungaji ambayo ni kazi ngumu sana katika kazi zote. Hakuna kazi ngumu kama kuchunga wanyama. Anasema hakuna mtume yote isipokuwa akapitia kazi hiyo. Eleke. Eh? Kalu masahaba akasema wa anta ya Rasulullah, na wewe pia ni mtume wa Mungu pia? Kala naam, akasema ndio. Hata mimi nifanya kazi ya kuchunga. Wa ana kuntu araha ala qararita li ahli Makkah. Hey, alikuwa na anawachungia watu wa Maka wakimlipa malipo kidogo. Akiwachungia huyu mbuzi zake, huyu kondoo, huyu hivi, afanapata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya wewe na Mtume Muhammad wapi kwa wapi? Akiwa ataka kung'ang'ania tu kufanya kazi utaki, utaka hivi na haitakiwi jamani katika Uislamu hamna. Labda dini nyingine, lakini kama ni Uislamu au wewe unadai ni Muislamu. Ah, dini ya Uislamu haina mambo hayo. Ndio na uzuri. Ile hadithi katika Arba'ina Nawawi pia imo. Si amezungumza. Aliyetaja Imam Tirmidhi, imepokewa na Muslim, Ahmad, Tirmidhi na nani na nani na wengineo. Kutoka na Abi Huraira. Ile hadithi hata hapa imewekwa, inaitwa ya Yuhannas, mtume anasema. Ya Yuhannas, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Enyi watu nyi, Mwenyezi Mungu ni mwema, hapendi ila chema. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ana sifa kwamba ni mwema. Alafu hapendi isipokuwa kilicho chema. Atakuwa disingi sana, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Mwenyezi Mungu ni mwema, anapenda jema. Kwa asema Mwenyezi Mungu ni mwema, la yakbalu illa tayyiba. Hakubali isipokuwa kilicho chema peke yake. Lakini uwezi kuwa unaswali afu ndani ya tumbo lako kumejaa haramu. Vyakula vya wizi, si kitu gani cha ovyo, bado umebakora afu unaswali. La yakbalu illa tayyiba. Wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini wa Uislamu kile ambacho amewaamrisha mitume. Hapa amesema ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu saliha inni bima ta'maluna alim. Lakini kuna sehemu amesema ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kulu min tayyibati ma razaqnakum. Al-Baqara ile 120:72 hivi. Ndio Mwenyezi Mungu asema namna hiyo. Kwa Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini kile ambacho ndio kile kile ambacho amewaamrisha mitume. Kipi? Kuleni katika vitu vilivyokuwa vyema. Vitu vilivyokuwa vya halali, na nyinyi waumini pia. Tumeruhusiwa tule vitu vizuri vizuri. Tayyibati inafasirika kwa maana nyingi, Kulu min tayyibati ma razaqnaku. Eleka. Kisha kaeleza ile hadithi imeendelea. Akasema, akamwelezea mtu ambaye anarefusha safari yake, nywele zake zimetimka timka, zimejaa mavumbi. Asema wa mat'amuhu haram, lakini kande yake ni haram, chakula chake ni haram. Wa mashrabuhu haram, kinywewa chake ni haram. Chakula chokula cha haramu, kinywewa alichokunywa cha haramu. Wa malbasuhu haram, na kivazi alivaa cha haram pia, na amelishwa katika haramu. Yamudu yadaihi ila sama, kisha mtu huyo ananyosha mikono yake mbinguni, ya rab ya rab, fa anna yustajabu la. Mtume anasema ananyosha mikono yake, e Mungu, e Mungu, nipe kadha, nipe kadha. Sasa huyu ataitikiwaje? Tumbo limejaa haramu, chakula cha haramu, kinywa cha haramu, nguo pia aliovaa ya haramu, meleka. Afu Mungu nipe, Mungu nipe. Mungu atampa kitu gani? Sasa huyu ataitikiwa vipi mtu namna hiyo? Kuitikiwa kuna sharti, chakula kio cha halali, maji unaokunywa yani yametokana halali, vazi ulivaa litakiwa liwe halali. Ndio namna hiyo. Siku moja Saidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu alichukua na njaa pale nyumbani kwake, alipokwenda basi akala tu, na alikuwa na tabia ya kuuliza. Alipokula akauliza, kuuliza jamaa, vipi chakula hiki nimekula?
nilikuwa nimesahau, ilikuwa niulize wakati, lakini nimechukua na njaa sana kiasi cha kwamba sikupata muda wa kuuliza. Lakini hebu niambieni zile njia ambazo zilizokwenda kwenda mpaka kichakula kikapatikana na leo mkanilisha, zikaeleza zile njia, alafu akaziona kama zina shubha hivi, zina wasiwasi baina ya kwamba ni halali au ni haramu, basi alitia kidole kinywani kwake, kisha akajitapisha, anakitapika chakula kwa sababu ya ogopa wasiwasi asije akaweka chakula cha haramu katika tumbo lake. Sisi mtu akishakula chakula cha aina yote hana haja kuuliza, anapiga mbwewe tu, alhamdulillah. Chakula kijulikani cha halali cha haramu. Eh? Uislamu unataka uwe namna hiyo mpaka ujue chakula kimetokana vipi? Kimekuja kujaje hiki? Nini asili ya upatikanaji wa chakula hiki? Umeeleweka simba kapo eh? Eh, watu wajilia tu. Wewe nimesoma dua na mwana yule mtu anatembea. Sasa fanyeje wewe, kwani ni mtu wa kuitikiwa? Wewe si mtu wa kuitikiwa, uitikiwe na nani sasa? Yezungu wa itikii watu wa sampuli hiyo wale. Zahiri. Sheikh Salim upo? Eh? Kwa hiyo hata Waislamu wameamrishwa kile kile ambacho wameamrishwa mitume. Mitume wameambiwa wale vitu vilivyokuwa vya halali, vitu vilivyokuwa vyema, vizuri. Na waumini nao kaambia, na nyinyi Waislamu mlioamini, kuleni katika vilivyo vyema tulivyokuwa peni. Kuleni. Kwa hiyo hapa watajifunza kwamba ala, kumbe Waislamu hakuruhusiwa kufanya jambo hivi bila uchunguzi. Chakula pia mpaka akijue kimetoka wapi, kinywewa chake kimetoka wapi, kila kitu lazima aelewe. Yani asema asikubali kula tu chakula afu mwili wake, nyama zake za mwili zikamea kutokana na suhti, kutokana na haramu. Hapana, basi kanenepa. Kanenepa, lakini kanenepesha nini? Vinavyonenepesha si vyakula? Hivi vyakula vyenyewe vitokana na nini? Amekula rushwa, amekula nini, amechukua marushwa na nini, akila ananenepa. Huyu amenenepa, amenenepa kutokana na nabata lahmuhu mina suhti, nyama yake imemea kutokana na haramu. Huyu ataitikiwa vipi na Mungu? Ndio watu kama hao maswahaba na watu wema waliopita, alikuwa anajitia kidole mdomoni akishagundua kwa chakula kina utata, maji niliyokunywa yana utata, haya sidhani kama yana uhalali wote. Ajitapisha, anatoa kabisa kile chakula tumboni, ili tumbo lake lisiwe limejaa haramu. Tunaelewana uzuri eh? Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Na kwamba hakika tuendelee hapo eh? Wewe tuongeze nyama kidogo, inapendeza hapa, tusiache juu ya swala la halali na haramu. Tunarudi huko kabla tujaendelea na hii aya tulianza kuisoma. Anasema Saddad ibn Aus radiyallahu ta'ala anha, ukhti wake Saddad ibn Aus, dada yake, asema alimpelekea Mtume sallam glasi ya maziwa wakati wa kufungua. Alikuwa kafunga Mtume kama tulivyofunga sisi sasa hivi. Kisha Mtume sallam, yule mjumbe aliyemtuma akamrudishia yale maziwa, ambaye amrudishie mwenyewe. Paka akashangaa, akaja kwa Mtume, ya Rasulullah, mbona umekataa? Nimekuletea maziwa kwenye glasi nzuri na kila kitu, haina wasiwasi wowote, mbona umekataa ya Rasulullah? Akamwambia, kwani haya maziwa yametokana na nini na yametoka wapi? Akasema, yametokana na mbuzi wangu, na Mtume alikuwa anapenda sana maziwa ya mbuzi. Akamwambia, huyo mbuzi anatokana na nini? Nini asili yake mbuzi huyo? Bali mbuzi ambayo nimemnunua mimi mwenyewe kwa mali yangu. Mimi mwenyewe kwa mali yangu nimenunua mbuzi na mfuga, ndio haya maziwa yametokana na huyo mbuzi. Mtume sallam ndio akayapokea,
Kesho yake yule mama akenda akamwambia, ya Rasulullah, vipi, mbona ulifanya jambo la ajabu ukawa umerudisha yale maziwa? Akasema, umiratir rusulu alla yakulu illa tayyiba, mitume yote imeamrishwa isile isipokuwa kitu kilichokuwa cha halali kilichokuwa kizuri. Wala yaamalu illa saliha, wala wasitende jambo lolote isipokuwa jambo ambalo lilokuwa jema. Mtume alikuwa ni mtume, ndio raisi wa panyongo duniani. Watu wanaojikenga na haramu, basi Mtume wa sallam alikuwa zaidi, na sisi ni umati wake, natakiwa tumfuate Mtume. Sio unakwenda kufakamia tu chakula cha watu ovyo ovyo, wala hujui kinatoka wapi, na fakamia vyakula vya watu hujui ni kwaje. Lazima uangalie dhahiri. Wa inna hadhihi ummatukum, na hakika hii mila yenu ya Uislamu. Wa inna hadhihi ummatukum, na hakika hii mila yenu ya Uislamu. Ummatukum, dini yenu yenye kusemeza maneno haya, ummata wahida, ni umma mmoja tu, na hakika ni umma mmoja, dini moja tu. Wa ana rabbukum fattaqun, na mimi ndio mola wenu, ni cheni. Dini moja tu. Watu wanakhtalifiana zile sheria, lakini dini ni dini moja, na kila mmoja kapelekwa kwenda kuwapwekesha, kumpwekesha Mungu, kwenda kuwafundisha watu kwamba hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa ila yeye. Tangu amewaleta mitume wote wa katika njia hiyo moja, na mimi ndio mola wenu, fattaqun, ni cheni. Kwa hiyo enyi mitume, enyi dini zenu ni dini moja tu, na ni mila moja tu. Mila gani? Ya da'wati ila ibadatillah, kuwalingania watu kwenye kumwabudu Mungu wahdahu la sharika la. Mitume wote haijakuja hapa kumshirikisha Mungu hata siku moja, wote wamekuja kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona kwamba dini hizi zote zimeungana katika msingi, katika shina lake. Wamekhtalifiana watu katika furuu tu, katika matawi, katika sheria na hukumu, kwa kiasi cha kukhtalifiana zama na hali, na hilo halina ubaya wala haliitwi ikhtilafu katika dini. Sheria zimetofautiana kidogo, wala hizo huwezi kusema ni ikhtilafu katika dini. Dini ni hiyo hiyo moja tu, kila mmoja kaja kufundisha kwamba Mungu ni mmoja, hana mshirika, na ndiye anayepasa kuabudiwa. Lakini labda sheria zao hawa ziko hivi, sheria zao hawa ziko hivi, hukumu zao ziko hivi, hukumu zao ziko hivi. Hiyo si wala haijakuwa ni ikhtilafu katika dini, bado mila ni ile ile moja na dini ni hiyo moja. Lakini fataqatta'u amrahum. Naddaki Shaddadi, sahaba mmoja tu Shaddadi ndio. Sisi hatuna haja kuwachunguza, sisi hatuna haja kuwachunguza, tunachukulia tu kwamba wametafuta katika njia za halali na nani azna tabu. Meleka fataqatta'u amrahum, wakazikata dini zao, wakaikatakata dini yao, mapande mabainahum, kati yao zubura, mapande mapande. Yani watu wakagawanyika, wakakhalifiana, kwa kuna Mayahudi, kuna Manaswara, kuna nani, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi kwa kile kilicho walicho nacho, farihun, ni wenye kufurahi. Yani kila kikundi kwa ile dini ambayo walionayo, ni wenye kufurahi na ile dini yao. Wamekatakata mapande wao wenyewe, lakini dini ni moja. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura. Fataqatta'u, wakaikatakata nani, al-atba'u, wafuasi waliokuja kuwafuata hao mitume huko nyuma, wakaikatakata dini yao zubura, mapande mapande. Eleweka eh?
kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi kwa yale walionayo ni wenye kufurahi. Yani kila kundi ni lenye kufurahi kwa yale walionayo, yani ile dini walionayo wao. Kila mmoja asema yuko juu ya haki, yeye kama yeye, ana ala alhaqi, mimi niko juu ya haki, mimi dini yangu ndio dini ya sasa. Ni wao wenyewe wale wafuasi waliopokuja huko nyuma wakakata kata mapande miongoni mwa Wayahudi na Manasara na watu wengine, lakini dini katika asli ni moja tu, na kila mtume amekuja kulingania kile ambacho kimelinganiwa na mtume mwingine, isipokuwa sheria tu na hukumu ndizo ambazo zimetofautiana. Naelewana uzuri eh? Kwa mfano tulitoa mfano katika mwanzo wa darasa zetu, hii somo hii ni nyepesi katika umati Muhammad. Umma zilizopita nyuma walikuwa somo yao ni ngumu, wengine kama mwingine alikuwa akifunga hataki kusema kutwa nzima, hataki kumsemesha mtu, anatakiwa kununa tu. Takiona na mtu nasalimiana naye namna hii, hakuna kusema. Wewe uone uzito eh? Lakini yule nene ni dini yake, ni dini kama hii ya kwetu, ni moja hiyo hiyo ya kumwabudu Mungu, kumpokesha Mungu, kumfanya Mungu kwamba hana mshirika. Dawa inakuwa ni ile ile tu kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na ndiye mwenye kustahili kuabudiwa na hana mshirika. Lakini umati Muhammad tunasema sisi katika kufunga, tunasema, tunakula, tunakaa mikutano, tunashauriana, tunasikia sana. Yule katika dini yake ambayo ni sawa sawa na sisi katika masuala ya mitume, kwamba dini yao na mila yao ni moja, yeye hataki yaseme, ila sisi tunatakiwa, tunaendelea, tumeruhusiwa kusema na nini. Unaeleweka? Kwa ni kuhtalifiana kwa sheria na hukumu, lakini dini ni moja, dawa ni moja. Tunaelewa na uzuri mpaka hapo? Eh. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu hao, fadharuhum, waache hao makafiri wa Maka, fi ghamratihim hatta hin, katika ghafla yao au katika ujinga wao au katika upotevu wao, hatta hin, mpaka muda kidogo wa kufa kwao. Waache tu. Huko wakati wake utafika, Mwenyezi Mungu atawashughulikia. Fadharuhum wama yaftahu wama yaftaru, waache. Fadharuhum, waache, fi ghamratihim, waache katika ghafla yao, katika kujisahau kwao. Ghamra ni watu kujisahau hivi, au alinhimak fil batil, mtu kujiingiza katika mambo ya batili, ndio ghamra. Kwa hiyo waache, tuendelee endelee na ujinga wao, wachezecheze, wafanyeje, wajione kama wako kujua haki, kumbe wao katika batil. Waache tu hata hini, mpaka muda kidogo wa kufa kwao. Yani hapa walipo mpaka kufa kwao ni muda kidogo, ingawa sisi kibinadamu tunaona kama muda mrefu sana. Maana binadamu anapokuwa na shida anataka atanzuliwe na ile shida alionayo, au anakerwa na mtu anataka yule mtu ile kero limtoke. Usumbufu ule naona unachukua muda mrefu sana, Mwenyezi Mungu achukui hatua. Na kama Mwenyezi Mungu achukui hatua, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona kipindi kile chote ambacho wewe unakiona ni kirefu, yeye anasema ni muda mdogo. Eh? Kama alivyosema, famahil alkafirina amhilhum ruwaida, wape muhula makafiri, wape muda tu, wape muda kidogo. Yule aya nyingine anasema dharuhum yakulu yatamattau wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamu, waache tu wao wanajilialia ovyo, wastarehe humo na nini, na tamaa iwadanganye, tamaa iwapumbaze, lakini hivi punde watajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje. Hadithi inasemaje? Sasa Mwenyezi Mungu anampa muda mtu kafiri mpaka atakapokuja, inna Allah la yumli lidhalim. Kwa Mwenyezi Mungu hupa huwa anampa muda, anamgojeza, anamgojeza mtu mbaya, mtu dhalim, anampa muda, anampa afya, anampa nguvu, anampa nini, ana mali zake, ajifanyia mambo, anapita na magari, anafanya hivi, mtu mkubwa kweli kweli. Wewe si mtu wa mchezo bwana, wewe mtu South Africa mara moja. Juzi alikuwa London bwana, wewe mtu wa kumchezea bwana eh? Alikuwa London juzi, na wiki iliyopita alikuwa Marekani. Wewe si mwenzetu? Ah, mwenzetu kalipwa lipi? Si mwenzetu katika nini eh?
Simu zetu vipi? Wao bwana dharuhum yakulu yatamatau, wache wajililie, yatamatau ni wastarehe eh, wayulihimul amal, na tamaa hiyo pumbaze, waone bado kama maisha bado yapo, kama umri bado upo, kama nguvu bado zipo, kama kwamba ataishi muda mrefu. Eleweka eh? Ndio kuna watu leo wakitaka kuzeeka anaondoka anakwenda zake Ulaya, kuna namna ya kutengeneza ili usizeeke. Ili bibi makunyazi haya yanatengenezwa haya, anatiwatiwa vitu fulani, anaondolewa kidogo, nasikia uzuri, unarudi katika sehemu, unatiwatiwa vitu humu, operation ya dola nyingi unafanyiwa. Kina mama hawa ndio usiseme, wanakwenda kutengenezwa mpaka sehemu za maumbile ya nyuma yawe vipi. Kuna namna wanafanya Uturuki, si mnaelewa hiyo? Eh, ipo. Usomeni ulimwengu pia msikie tu, alafu amuelewe ulimwengu unakwendaje. Watu wanakwenda kutengeneza na shape zao, shape wanakwenda kujitengeneza shape, wenyewe wanaita English figure, yani unatengenezwa huko kuna kwa kama kwembamba na huko unatengwa kumetimka timka, umeeleweka? Dharuhum yaakulu wayatamattau wayulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Eh, hey, wanakwenda watu Uturuki na nini, akirudi kwa kuna watu wanatengeneza hizi lips, hizi midomo hii, hii miomo hii. Na kuna kujazwa kama midomo vyenyewe vya mama kama karatasi, vinajazwa jazwa hivi, inakuwa kama imejajaa midomo na hivi. Shepu hiyo. Tilka dunia. Kama sha hata hadualun. Mansara huzamanun saatu huzman. Ulimwengu. Watu wanatengenezwa. Shepu zao, wanakaa katika hali ya namna hiyo. Wanaonekana ni watu wa sawasawa. Ile fi ayi surati mashaa rakabaka, wanaona ile tarkibu haifai, wanakuna zao. Wanaona kujitengeneza huko wapi, maeneo ya Marekani ya juu kule, kama kwa mfano Brazil, namna hiyo, Colombia, watu wanakwenda namna hiyo, wanakwenda kutengeneza eh. Huko kuna balaa, kama unakuwa sehemu hiyo kuna balaa huko, watu wanatengenezwa shape, wanatengenezwa hivi, tengenezwa nyuso, tengenezwa kila kitu. Kila kitu kinakaa sasa nini? Kila kitu kinakaa vizuri. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, wapi bwana? Watu wametengeneza pua zao. Basi hela tu, yani dunia inawahangaisha watu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoonyesha kwamba uzee bado upo, ukilipo hata ufanyeje, anakuja kukufanya wewe ile pua inahorojeka. Na sehemu alizotengeneza yule mama kule nyuma kukutengeneza, moja linakuwa kubwa, moja dogo. Sallu ala nabi. Asikia bwana. Sheikh Athmani upo, Athmani Hariri upo. Dharuhu yaakulu wa yatamatau. Kaambiwa kabisa Mtume zamani, wache bwana wale chakula vyao vinavyowanenepesha, wajitengeneze, wafanyaje, yatamatau na wastarehe, wayulhihimul amalu, na tamazi wapumbaze, wapumbae mpaka waone mara wanaona akhira hii hapa, eleweka? Fasawfa yaalamun, ni vipundi watajua. Anasema kwamba waache fi ghamratihim, katika upotezi wao, au katika ghafla yao, katika ughaflika kwao, au katika kujiingiza kwao sana katika batili. Ghamra inakubali, ghamra ina mambo mingi, na maana shida, na maana nini. Katika asli ya neno ghamra, katika kamusi zote tazama, utaona ghamra mali tukana neno ghamara ya ghamuru. Sasa na maji yanapokuwa yamekuwa mengi, yamefunika ardhi, ardhi huioni, unaona maji tu, unaona bwana eh. Na ghamra vile vile inakuja kwa maana ya shida, kwa mfano kusema ghamaratul mauti, tuna maana ya sakaratul mauti, yani shida za wakati ule wa kufa mtu. Sasa hapa ghamra ina maana ya mtu kughafilika, au kuwa mjinga, au kuwa mtu katika kupotea, au kuwa mtu kajiingiza sana katika mambo ya batili ambayo hayana faida na yeye. Ndio anasema dharhum fi ghamratihim, waache wakiwa katika ghafla yao, hata hini, mpaka muda mchache tu, mpaka muda mdogo tu ujao. Muda gani? Ila hini mautihim, mpaka wakati wa kifo chao, wakati wa kufa kwao, mdogo sana.
ndio mbele anasema ayahsabuna annama numidduhum bi min mali wa banin, hivi wanadhani kwamba sisi tunawapa mali na watoto, fi dunia katika ulimwengu, nusariu lahum fil khairati, maana yake tunawahimizia khairi kwa sababu ya kuwapa vitu hivyo, tunawahimizia khairi, tunawaharakishia harakishia khairi hivi. Hapana, bal la yashuru, bali hawatambui tu kwamba hayo istidraju lahum, anna dhalika istidraju lahum, kwamba huko ni kuachukua kidogodogo, wasione mali waliopewa na watoto waliopewa, maana yake ilikuwa harikishia kwa himizia himizia khairi, kuwapeleka haraka haraka upesi upesi kwenye khairi, wenyewe wanakusanya kila kitu, watoto wengi, mali nyingi, punzika anakuwa hana wasiwasi kwamba hivyo ndio khairi tumewapa. Hiyo ni istidraj. Istidraji maana yake ni kuachukua kidogodogo kidogodogo. Sana sadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin, tutawachukua kidogo kidogo mahali wasipopajua. Mwenyezi Mungu ndio kazi yake, akitaka kuangamiza hakuonyeshi kwamba mimi namwangamiza sasa hivi, kama vile binadamu akitaka kufanya jambo ametaka kupiga sasa hivi, anasimama anaonyesha mishipa na rukaruka. Na Mwenyezi Mungu ana namna hiyo? Mwenyezi Mungu ana sidiraji, anakuachia tu kidogo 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 kidogo, lakini kisha piga hesabu kwamba akifika hapa ndio sehemu yake ya kuangamia. Sasa hapa hata ufanyie jeuri, ukiruke utukane, ufanye nini? Hata sehemu Mungu hakuna, Mungu ni baa, ashughuliki na masuala kama haya, anakuacha kwa sababu sikitari anajua sehemu fulani utafika. Wewe waona ni parefu pale kwa ile maisha yako ya kilimwengu, Mungu anapoona padogo, mara umefika mahala pale pap, umetiwa mkononi. Hata idha akhadhahu lam yuflithu, maneno ya mtume hayo, mpaka Mwenyezi Mungu atakapomtia mkononi hamponyoki, uponyoki ndio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mile kwa uzuri na matendo, matatizo yote yanatokana na mali na watoto. Ndiko hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja al-Imamu Ahmad kutoka na Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha qasama baina akhlaqikum, inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum, Mwenyezi Mungu amegawa kati yenu tabia zenu kama alivyogawa kati yenu riziki zenu. Hizi tabia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezigawa kama alivyogawa riziki. Wa inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, hapa ndio mahala penye tupataka, na Mwenyezi Mungu anampa ulimwengu amtakaye na asiyemtaka. Yani hii dunia hii Mwenyezi Mungu anampa amtakaye na asiyemtaka pia. Kwa mfano, anaweza kumpa watoto wengi mtu ambaye ni kafiri kabisa, hana dini na anamtukana Mungu siku zote, anasema hakuna Mungu mimi nasema, alafu anapewa mali nyingi, anapewa watoto wengi wenye akili nyingi mbeleka, wala yu'ti din wala yu'ti dina illa man ahab, lakini hampi dini isipokuwa mtu aliyempenda tu. Wewe ukipewa dini ujue umependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika masuala ya dunia umemwona mtu ana mali nyingi sababu kapendwa na Mungu, ndio maana kapewa. Ndio mpango wake Mungu, anampa mali katika hii dunia anayempenda na asimpenda, yoyote tu ana maamuzi yake yeye, anampa mali hata asimpenda anampa. Sasa nyinyi ambao kwamba mnampenda Mungu mnakasirika, mnafanyaje shauri yenu? Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa yule mja wake, pamoja na kwamba yule mja ni mbaya, Mungu ampendi yule mja, lakini kampa dunia. Kwa sababu gani? Ndio mpango wake yeye. Katika jumla mpango wake ni kumpa mtu yoyote tu. Ili ndalizungumza sana kwa sababu gani? Baadhi ya Waislamu na baadhi ya watu wengi huwa akaona kuswali sana, kufunga sana, kufanya nyiradi nyingi, kusoma Qur'ani, anahiji sana, mtu mwema kweli kweli, ana ibada nyingi. Sasa ingekuwa ni sababu ya kukunjuliwa dunia. Oh, ni ujinga huo. Yaani unafanya ibada sana na kila kitu kwa wingi na nini, afu unataka wewe ukunjuliwe dunia kwa sababu ya ile ibada. Ile ibada jambo jingine, yale mambo mengine, wewe unabakia katika jambo, katika mahala pazuri. Mahala gani? Kupendwa na Mungu, kwamba wewe ni kipenzi cha Mungu.
lakini usitie katika akili kwamba kwa sababu ni kipenzi cha Mungu basi ungepewa dunia. Ni mashiatullah, ni matakwa ya Mwenyezi Mungu, si lazima upewe dunia. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema, Mtume anasema Mwenyezi Mungu anampa dunia mtakaye na asiyemtaka, anayempenda na asiyempenda, anampa dunia. Anaweza akampa dunia anayempenda, anaweza akampa dunia asiyempenda, akamnyima anayempenda. Mtu mmoja alikuwa tunaswali naye zamani, lakini baada ya muda fulani akakata kule kuswali atumuone. Katika kuja kukutana naye, bwana vipi? Mbaa bwana, wewe, nimeingia msikiti niko na shida, matatizo makubwa, nimeswali wi manyanga, nimeswali wi wapi, mambo yangu iko vile, ndio yanazidi kwa mabaya. Maanake ndio wale watu wenye kuswawiri wanaoleta picha katika vichwa vyao kwamba anafanya ibada ili atengenezwe mambo yake, hafanyi ibada kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafanya ibada atengenezwe mambo yake. Na ukiwa hivyo, Mwenyezi Mungu ndio atakusaliti zaidi. Lakini ukimcha Mwenyezi Mungu, ukajua unafanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata hizo shida zako Mwenyezi Mungu atakuondoshea. Imeeleweka uzuri eh? Hey. Na msije mkaona watu wamepewa lakini si watu wa Mungu, si watu wa ibada, mkaonea geri na kuonea hasadi na nini. Wacheni waja wa Mungu wale msione hasadi. Wala tatamannu ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, sitamani mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yenu juu ya baadhi nyingine, sitamani. Veleka dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Ndio ile hadithi iko katika 48 kule, dhahaba ahlu dhuthuri bil ujuri, si mnajua ile dhahaba ahlu dhuthuri bil ujuri. Wanazungumzwa watu wenye mali kwamba wamekwenda akhera na malipo makubwa eh, yusalluna kama nusalli, wanaliangoa wale masahaba kwa Mtume, wale jamaa wanaswali kama tunavyoswali, wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama tunavyofunga, ngoma draw tunapofunga sisi na wao wanafunga, hali ya kuwa ina miji mali mengi wale, sisi hatuna chochote mafukara, lakini tukisema tufunge tufunge na wao wanafunga, tunaswali na wao wanaswali, lakini wao wana kitu cha ziada, wayatasaddaquna bifululi ya mali, wanatoa sadaka ziada ya mali zao, wala hawatoi sadaka kuiharibu mali yao, kile kilichozidi katika mali yao wao wanatoa sadaka, sisi hatuna. Ndio Mtume akatiririka katika ile hadithi kueleza sadaka ambayo kwamba wanaweza wakafanya wale mafukara wasiokuwa na mali. Akaeleza mambo mengi, kila tasbihi ni sadaka, tahmidi ni sadaka, kusema subhanallah sadaka, kusema alhamdulillah sadaka, kusema Allahu akbar sadaka, kumtaja Mungu ni sadaka eh. Mpaka akafika sema utumithul adha an tariqi sadaka, kutoa uchafu njiani pia ni sadaka. Akaenda Mtume akaona hata ngoja waeleze sana, wa fi bud'i ahadikum sadaka, na katika mmoja wenu kuchanganyika na mkewe ni sadaka pia. Unajua mtu mwingine kuchanganyika na mkewe anao kama dhambi hivi. Unajua watu ajabu sana. Ni sheria mjui bwana. Anao kama dhambi. Sio dhambi, sadaka mzee wangu. Eh, mzee ni makato huko bwana. Wa fi bud'i ahadikum sadaka. Ni sadaka. Napata thawabu. Sahaba mmoja akashtuka, ah, ya Rasulullah, inakuwaje sasa sadaka napataje mtu thawabu? Mtume akaona huyo akili yake inaende naye kama vile vile alivyo. Unaonaje lao yale matamanio yake? Maana akamwambia mtu anayeendea matamanio yake kisha ndio anapata sadaka, inakuwa sadaka, inakuwaje ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kumjibu kwa haraka, akamwambia ah, unaonaje lao yale matamanio yake angeweka katika haramu, angepata dhambi asingepata dhambi? Akasema angepata dhambi. Hukumu ni hiyo hiyo, akiyaweka katika halali anapata thawabu. Imeeleweka? Sasa wale wakati wanaelezwa, wale matajiri wako wanasikia, wale mafukara maskini naliangoa, Mtume sallam anaeleza mambo ya kusema subhanallah sadaqa, sidini sadaqa, alhamdulillah sadaqa, na nini na nini. Imeeleweka uzuri eh? Wale matajiri wako wanasikia, wenye mali wale asubuhi na wao subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah alhamdulillah, tumekataja fadhila za subhanallah bwana, nao wamo. Ah, wale maskini wakaona wewe kwa ujinga sasa.
Watu wana mali wana kila kitu bwana, watu wa sadaka sisi hatuwezi kutoa. Alafu na tai subhanallah ya kwetu sisi tuliopewa na wao pia wameingia. Kwamba Rasulullah vipi, wao wametuambia jambo lakini nao wanalifanya ama bwana? Wanalifanya. Na wao ndio ile subhana yetu iliyotupa wewe. Ila alhamdulillah yetu iliyotupa. Na wao mleta kwaje na ni hii vipi? Mtume wa salama katabasa, kacheka kidogodogo. Akaambia dhalika fadlullahi utihi man yasha wallahu dhul fadl azim. Hiyo ni fadhila ya Mungu anampa mtakaye, mali Mungu anampa mtakaye. Kwa hiyo nyinyi hamna haja kutamani vitu kama hivyo. Wallahu dhul fadl azim. Wanaambiwa wale watu maskini. Imeleka uzuri mpaka hapo. Sasa ndio nasema kwamba tukiwaona watu wana mali, wala wewe usimuombe vibaya, muombe kwa Mwenyezi Mungu amtengenezee mambo yake, na wewe ni katika jumla ya watu waliowekwa katika fungu la kwamba katika hii dunia mwisho wa riziki yake ni hapa. Eleka, kila mmoja na kiwango chake tangu siku ile ya kuzaliwa. Wakati wa kuzaliwa siku ile. Si mtu anaandika namna yake ya kuishi duniani, muda wake wa kuishi, na riziki yake itakuwaje. Rejea arobaini na nane. Umeelewa eh? Si umeandika mwenyewe? Mwingine umeandika mimi nitakuwa mtu mikokoteni. Mimi nitakuwa hivi. Wewe kama umeandika mwenyewe. Tunalaumiana bure hapa duniani, umeandika mwenyewe. Lakini yamhullahu ma yashau wa yuthbite wa indahu umul kitab. Mwenyezi Mungu anafuta kitakacho na anathibitisha kitakacho. Kwa sababu pana mbele zake mama wa vitabu. Yaani kuna lauhul mahfuz. Hata kama jambo limekadiriwa, Mwenyezi Mungu anaweza kalifuta likaandikwa jingine. Badali ya lile. Mwenyezi Mungu kama umetuandikia riziki fupi, ziondoshe Mwenyezi Mungu, zifute riziki zetu ziwe pana. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Sawa eh? Kwa wale ambao wao katika kumwogopa Mola wao mushfiquni, wenye kuiogopa adhabu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina hum biayati rabbihim yu'minun, na ambao wao kwa aya za Mola wao yani Qur'ani yu'minun yusaddiqun, maana yake wanasaddiq, wanaamini aya za Mola wao, yani wanaamini kitabu, wanaamini Qur'ani, naamini maneno ya Mwenyezi Mungu. Walladhina hum bi rabbihim la yushrikun, na ambao wao kwa Mola wao hawamshirikishi na chochote. Alladhina yutuna ma atau, wale ambao wanatoa kile walichopewa. Katika sadaka na amali jema. Wa kulubuhum wajila, na hali ya kuwa nyoyo zao zenye hofu, zenye kuogopa kwamba labda alla tukbala minhum, kwamba hatukubaliwa zile sadaka zao. Wanatoa kile ambacho wanakitoa katika sadaka na katika amali jema, hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu kwamba huenda tutachokitoa labda Mwenyezi Mungu hatukubali. Annahum ila rabbihim rajiun, kwamba wao kwa Mola wao ni kwenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika yusari'una fil khairat, hao watakimbilia katika mambo ya kheri. Wahum laha sabiqun, hali ya kuwa watakuwa ni katika watakaotangulia kuifikia hiyo kheri. Fi ilmi Allah, katika ujuzi wa Mungu watafikia hiyo kheri. Wala nukallifu nafsan illa usaha, wala tuikalifishi nafsi ila kwa uwezo wake. Yaani mtu hakalifishi kufanya isipokuwa kile ambacho anakiweza. Shukua ile aya kama ilivyotajwa katika vitabu mbalimbali, hata Nasihuddin ukisoma utaona ameeleza. Ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, enyi ambao wameamini
chenye Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kumcha. Wala msife ila ya hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Onekana mtu kumcha Mwenyezi Mungu haqqa tuqati ni ngumu. Mche Mungu kama inavyotakiwa kumcha, nani anaweza kufikia mji ya daraja hiyo? Kawatia tabu masahaba kwamba ya Rasulullah, inawezekana sisi fanya hivyo? Nikashuka aya nyingine, fattaqullaha mastata'tu, mcheni Mwenyezi Mungu kiasi mwezacho. Asema Mwenyezi Mungu, wala nukallifu nafsan illa wusaha, hatuikalifishi nafsi ila kwa uwezo wake. Kama faman lam yastati an yusalli qa'iman falyusalli jalisa, ambaye hawezi kuswali kwa kusimama kutokana na maradhi au matatizo mbalimbali, na aswali kwa kukaa. Man lam yastati an yasuma falyakul, na ambaye hawezi kufunga na ajilie, lakini kwa utaratibu wa kisheria. Waladaina kitabu yantiqu bilhaq, na tuna sisi mbele zetu kitabu ambacho kinaelezea haki, kinazungumzia haki. Kitabu chenyewe nini? Allahul Mahfuz, inaandika kila kitu ambacho mtu amekifanya. Wa hum la yuzlamun, na wao si wenye kudhulumiwa kitu. Fala yanqusu min thawabi a'mali alkhairati wala yuzadu fi sayiati, hakitapungua kitu katika thawabu za matendo ya khairi, wala hakutaongezwa kitu katika matendo mabaya. Ubaya wako utakuwa ni ule ule, utaongezewa kitu chochote. Bal qulubuhum, bali nyoyo zao au makafiri, fi ghamra, ziko katika ujinga, ziko katika ghafla. Min hadha, kutokana na hii Qur'an. Walahum a'malun min duni dhalika, na wana wao matendo yasiokuwa hayo yaliyotajwa kwa waumini. Hum laha amiluna, ambayo wao wanayatenda. Kwa hiyo fayu'adhabuna alaiha, wataadhibiwa juu ya matendo hayo. Hatta idha akhadhna mutrafihim, mpaka tutakapowatia nguvuni, tutakapowashika. Mutrafihim, wale waliostareheshwa katika wao, manake wale aghniyaahum wa ruasaahum, wale ambao ni matajiri wao na wakubwa wao. Bila adhabi, kwa adhabu. Idha hum yaj'arun, mara wao watakuwa wanayayatika ovyo. Ya makelele na kutakuwa nasumbuka ovyo ovyo. Tambe la taj'aru al-yawm, siyayatike leo. Innakum minna la tunsaruna, ika nyinyi si wenye kusunsuriwa kwetu sisi leo. Qad kanat ayati tutla alaykum, haika zilikuwa aya zangu, yani Qur'ani, inasomwa juu yenu. Fakuntum ala aqabikum tankisun, kisha mkawa mnarejea nyuma, hamtaki kuelekea. Wala tumekwenda mbali na tukomeshe hapo inshallah. Tutakuja kuanzia hapo katika ayati tutla alaikum kesho inshallah taala. Wallahu waliyu tawfiq.